panga muda wa familia yangu. Na uko muda wa familia, uko muda wa mwenzi wako. Kwa hiyo lazima upange mimi na mke wangu na siku ambayo si ya watoto, ni mimi na mke tu. Only two of us. Ndio tunatoka, ndio tukaongee, ndio tukae. Hata kama ni nyumbani watoto wako kule, mimi na mke wangu ndio tumekaa hapa, tunakaa tuongee. Sio mambo ya huduma, mambo ya maisha. Nimsikilize. Ile ndio kwa nazungumza jana, feelings zake, anaumia juu ya nini, anafly juu ya nini. Time together. Wewe na mke wako, wakati mwingine wewe na watoto. Kuna outing nyingine ambayo inakuwa ni mimi na watoto tu. Kuna siku zingine inawahusu watoto wa kike tu. Kwa hiyo wa kiume wanabaki nyumbani. Inaitwa daddies and girls outing. Kwa hiyo mama yao nyumbani, wavulana nyumbani, wa kike tu ndio natoka nao out. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka niongee nao kama mabinti, kuviambukiza kwa mabinti. Kuna siku nataka niongee na wavulana tu. Na kuna siku nyingine inabidi niongee nao wote, natoka nao wote, watoto wote, bila mama yao. Na kwa zingine nataka na mama yao tu, bila watoto. Iko ndani ya ratiba. Hata kama uko busy namna gani, Mungu atakudai kwa watoto aliokupa. Kuna wamama hawana watoto mpaka leo. Wewe umepewa wawili, watatu, wanne, watano, unawafanyia nini? Kuna watu wanalia mpaka leo hawana watoto. Kuna watu wanalia mpaka leo hawana mume. Wamama, mnajua kama kuna watu hawajaolewa, hatamani kuolewa, afu Mungu akupa wewe mume, wewe unamfanyia nini mume? Kila siku uko busy, unasema uko kwenye biashara, uko busy, una time na mume wako. Kila siku kazini, una time na mume wako. Kuna watu wanatamani wapate huyo mume. Sasa nikimpata mume mimi, yani nitaspendi muda naye, nitakaa naye. Kuna watu hawana mke mpaka leo. Kila anayemchumbia anamkataa, wewe kakukubali. Umpi time. Tumia muda wako vizuri. Kama ni mama, mume umepewa ni zawadi. Tena ninyi wa mama ndo kabisa afadhali sana wanaume. Kwa sababu wana research wanasema population ya wanawake ni kubwa kuliko ya wanaume. Yaani wanawake duniani waliopo wanasema ili kila mwanamke anayestahili kuolewa aolewe. Tuseme dunia nzima kila anayestahili kuolewa aolewe. Inabidi kila mwanaume apewe wanawake wanne. Ndio wanawake wataisha. Yaani kwa idadi ya wanaume walioko duniani sasa hivi, ili wanawake wote waolewe, inabidi kila mwanaume apewe wanawake wanne. Ndio wanawake wataishi. Kwa hiyo wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kuna wanawake kila mahali wanazunguka wanakodoa macho, nitapata wapi mume? Nitapata wapi mume? Hakuna siku ambayo wote wataolewa, haiwezekani. Kwa hiyo wengine walishakata tamaa, wanasema bwana, mimi sasa hivi mume sipati. Tafanyaje sasa? Ndio anasema tutabanana humo humo. Wababa wako busy, hawajui tabia za watoto wao. Wababa wako busy, hawajui tabia zinazoendelea katika familia. Vijitabia vimejitokeza tokeza. You don't know. Kazi ya baba ni kukemea. Baba akisema we. Hiyo inaenda mpaka ndani. Mtoto anaikumbuka hata akija kuwa mtu mzima. Baba alisemaga usifanye hivi. Sasa baba kama yuko busy, atakaa na watoto sangapi? Atagundua vitabia gani vilivyojioteza kwa watoto? Atavigundua sangapi? Kama yuko busy wakati wote anatafuta hela. Watoto hawahitaji hela tu. In fact, kitu kikubwa sana ambacho mtoto anakihitaji katika maisha yake ukimuuliza, it's the love from the parents. Upendo. Hajali shule nzuri, hajali elimu, hajali nini. Love first.